Kwa kifupi ya kwamba amana ni kitu cha thamani, amana ni vitu ambavyo tumejiwekeza, amana inafananishwa na kitu cha thamani kuliko vyote ambavyo tunategemea katika maisha yako. Ndio nzuri kwa Roho Mtakatifu, nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Kumbe hazina iliyo kuu ambayo tunatakiwa kujivunia ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Haleluya, Amen. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kujidai kwa vile tulivyo navyo. Tunatakiwa kujidai kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, yupo ndani yetu. Na pia analitumia hili fungu tunakwenda mwishoni. Paulo kwa kipindi kile cha Wakorinto walikuwa wanatumia vyombo vya udongo kuhifadhia vitu fulani. Kwa mfano, walikuwa wanatumia vyungu, na hivi vyungu walikuwa wanahifadhi, kama ni dhahabu wanaweka, kama ni aina ya kitu chochote cha thamani wanaiweka, ambacho wanakiweka kama akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na wanapokiweka wanaenda kutafuta sehemu nzuri ambayo hata mtu mwingine hataiona. Wanaenda wanachimba, wanafunika pale juu na kuweka alama fulani. Kwa hiyo wakati utakapofika kwa ajili ya kutumia ile mali, anaenda kuifungua kwa sababu imewekwa kwenye chungu, na hicho chungu hakiwezi kufanya amana iliyoko ndani iweze kuharibika. Lakini nilipoendelea kutafiti nikagundua ya kwamba kumbe hata Isaya alipokuwa akiandika ile magongo, kumbuka Biblia ilikuwa haijaandikwa, maneno yalikuwa yanatunzwa kwenye magongo, na maneno yanapotunzwa kwenye magongo anasema yalikuwa yanawekwa kwenye vyungu. Na ndiyo maana anasema ya kwamba tuna hazina katika vyombo vya udongo. Tuna hazina katika vyombo vya udongo. Na hili neno hazina kwa lugha ya Kiebrania limetafsiriwa kama tesalo, ikiwa na maanisha ya kwamba ni chombo fulani au ni kitu fulani ambacho kinaweza kuhifadhi kitu cha thamani ndani yake. Haijalishi katika maisha yako watu wanakudharau vipi, haijalishi wewe binti ulidharauliwa na mwanamume fulani na ukaambiwa wewe ni takataka tu, ukaambiwa wewe ni flat screen tu, hauna thamani yoyote. Lakini nataka nikwambie, ndani yako kuna hazina, hautakiwi kukata tamaa. Amen. Haijalishi wewe unaishi tu kwenye nyumba ya kupanga, umepambana lakini bado haujatoboa. Na watu wenye nyumba wanapokuona wanasema wewe hamna kitu, utaishia kwenye nyumba za kupanga. Lakini sema, hata kama nitaishi kwenye nyumba za kupanga, kamwe sitaruhusu hazina iliyokuwa ambayo ni Roho Mtakatifu aweze kuondoka ndani yako. Haijalishi wewe ni binti, muda unaenda, unashindwa kuolewa, na tumaini lako lilikuwa ni kuolewa mwaka fulani, lakini ilipofika na ukashindwa kuolewa ukakata tamaa. Lakini jioni ya leo nakutia moyo ya kwamba usikate tamaa, kwa sababu unayo hazina iliyo kuu. Amen. Haijalishi wewe ni mzee, watoto wako wameshindwa kukusaidia, unaendelea kupitia shida, wanasema wewe hukuweza kutusomesha, na sasa wamekuacha, hauna cha kutegemea tena, umefikia kukata tamaa. Jioni ya leo nakutia moyo ya kwamba
Tunakwenda kumalizia, kuna namna huwa tunakosea namna ya kuomba. Huwa tunasema Mungu, tunaomba tupatie Roho Mtakatifu. Hiyo sentensi ni kosa kubwa sana. Paulo anasema hiyo hazina tunayo.